will surprise them. Wow. We shall surprise them. Yes. Kumbe hiyo ujinga tumekuja kufanya tunajificha jificha huko hadi akuje surprise. Kumbe mtu anajua? Sasa kwa nini surprise? Mama Brown unakuja kutuseti hapa ati surprise. Ni surprise. Je, anajua? Ninyi sasa wanaomba wanaubalu. Amweti siri. Hapana. Ndio ndio anajua. Hii ni uchinga kali. Sasa sasa sisi tumekuwa tu hivi. Hii ni uchinga. Hii ni uchinga. Mama Brown unatufanya. Yaani hakuna kitu naweza pangwa ikaenda vile. Ikaenda tu vizuri. Sasa tunasema ato surprise. Sasa ndio kaa tu. Sasa songa tu hapo. Mama Brown. Okay. Mama Brown. Watu wasema I can see your intentions were good. Thank you for nilipangia hii surprise. Na umeleta huyu mwalimu. Huyu ndo mkopojo yake amekuja nini? Wait a minute. Alipata report bila nilipata. Kwamba kuna surprise hapa akuje. What I'm telling you, sweet. Hata kama alipata report, nani alimuinvite? Mwenye alimuita ni nani? Huyu alibaye alimuita. Ni nani? Alikuwa hii report yote nitakuelezea nani alileta. But before then, wacha niende pole pole. Sweetheart, I'm happy. And may I also tell you that I appreciate you. Narcissi. That I love you. You're my sugar cane. You're the love of my heart. You're the woman of my youth. You remember those days that we sat on the back of Nando? Remember that? I'm going to go to the house. Ambao wana upumbavu.